Mimi nauliza tu direct wenye kama mimi nitataka kubaki CRVC na pengine nimeshiriki na wa church pengine kujenga na kufanya nini, na kuna wengine wa Central hapa bado wamejenga kanisa na wanataka kubaki CRVC, mmewapanga aje? Thank you. Pastor Tepa umeandika au President Gingo umeandika. Swali ni kwamba sisi tumeenda Union of Churches, lakini Elder Kevin hataki kwenda Union of Churches. Atanaweza toa mabati yake, alichangia Great Hope. Elder Uka. Okay, swali yangu ambao ninauliza wakati Pastor Atemba asubuhi aliweza kutuambia Union of Churches inakuwa granted na GC. So kitu ambao ninashindwa, tumeanza sisi wenyewe tunataka na GC ndiye na grant Union of Churches. Manual inasema namna hiyo, ukiweza kuangalia page 29. So General Conference ndio ina assess, inaona kuwa tunataka Union of Churches. Sisi wenyewe tunaomba. Hiyo ndio vile mimi ambavyo nimeweza kuelewa. Haya, jambo la pili. Hii mgogoro ambao tumekuwa nayo ya CRVC. Wakati Pastor Odhiambo aliweza kuingia kwa ofisi, mimi nilikuwa elder hapa, niliona Pastor Odhiambo tukiambiwa huyu ndio president wetu. So kwa sababu Pastor Nginga hako hapa, nini nilimtoa kwa ofisi? Kwa sababu policy ambayo ni ya conference iko ambayo hawatusomei. Sasa hizi tunadili na manual hapa, hatujui ni nini shida ambayo iko hapo. Na jambo ambalo la mwisho ambalo ningependa niweze kuuliza. Haya, tuko na Union of Churches. Tumekimbia, mmesikia hapa tumefungua pay bill na ni kitu ambayo iko proposed. Kitu ambayo iko proposed, kuna wakati ambapo unakimbia unaanza kufungua account. Kwa hivyo mimi ninaangalia kuwa ni kifurushi yetu mnangojea. Asante. Yeah, swali Elder Uka nauliza Pastor Ginga nini likitoka kwa ofisi, na nasema church manual inasema Union of Churches inagrantiwa na GC. So sisi tumeanza instead of GC to grant. Inatakana ikuwe process iko aje? Hiyo ndio swali, si ndio Elder Uka? Inatakana GC to grant. Ongeze ndio aweze kuipata kwa uzito. Muliandika barua kwenda GC. Na nikaona barua ikaweza kurudishwa kupitia kwa CRVC kuwa hiyo request imekataliwa. Sasa imetoka wapi? Sasa tumeanza sisi wenyewe kusema sasa tunaitaka. Tunaendelea sasa. Tumeanza kuweka ofisi. Hata sasa hata wewe mwenyewe umesema ingine iko Bondeni, ingine mko nayo Kiamunyi. So issue ingine, elders mmekaa, sijui mlikuwa 40. Elders mlipokaa, elders sio supreme. Watu ambao wako supreme ni kanisa la Mungu ambalo ni business ambao ni members. So mmetuamulia. Hiyo ni rahisi nitajibu. Kawaida ya mkutano inaanza kwa business au inaenda kwa board? Na before board inaenda elders council au inaenda kwa business? Elders council number 1, board number 2, B. Na unaweza ruka board uende business direct. So ndio tuko business elder. Tunaingia sahihi. Kuna swali lingine? Hapa tunashukuru. Nashukuru. Huyu ni rafiki yangu na nampenda. Hata kama anatupeleka kama gari dogo, ni rafiki. Amjambo kanisa. Mimi niko na swali moja elder ameuliza pale ya kwamba elders wakiwa kwa mkutano sio mwisho wa kuamulia kanisa. Tunahitaji kuona hizo vitengo zote 3 4 zikifanya kazi jinsi ambavyo umesema. Ukiifanya hapa pia itahitaji kwenda kwa local church yetu ili ndio hata washiriki wajue, iwe na minute ya kuandika. Tukataa hiyo Union of Churches ama conference. What we want to see ni kwamba kuna miundo mzingi. Then I want to ask a question ni kwamba elder amefanya bidii sana kutueleza genesis ya hizi events ambazo zimefanyika mpaka tuko hapa. Lakini kwa hiyo muda yote he has been in the office. Wote president pamoja na yeye wamekuwa katika hizo ofisi.
and they know the protocol ya kwamba kuanzisha kitu kama hiyo. Kwani ni kitu gani ambacho kimefanyika hivi karibuni? Alitufunza asubuhi honest. Kwa nini pia wao hawakui honest kutuambia kwamba kwa ile muda tulikuwa kwa hiyo ofisi haya mambo yalikuwa yanafanyika, lakini tulifunikia, lakini wakati tulitolewa tukaona tuyatoe nje, ndio sasa tuanze hii maneno. Ya mwisho kiongozi, ni kusema ya kwamba let us safeguard the sanity of our churches. Tusipiganishe vita. Wacha hii jambo likuche tu, tufuate utaratibu ya kwamba tunapotoka maybe katika hiyo conference tunachua tunaenda union, tunaenda hiyo ingine, alafu tunaenda general conference. Na Bible yangu ninaposoma inasema tuheshimu hizi sheria zote. Kwa nini tunataka kuruka kutoka local church ama union hii ambayo tutatengeneza tupeleke mambo yetu mpaka conference? Does it mean these other organs siko hapa katikati asifanye kazi? Hatuwezi ona hiyo kwamba ni madharau ya wale wako hapo na tunakimbilia pale. Therefore, ningeomba ya kwamba as much as we have tried to seek reconciliation, can we further again turudie tena pale? Nothing is lost. Then namba ya mwisho, tunaona so many shenanigans ya kwamba the Seventh Day Adventist wako koti, timu moja imepeleka ingine koti, ingine imeenda kudefend. Now that we are starting this union of churches, viongozi watakuwa tayari kutueleza ya kwamba hii maneno ya kupelekana koti itaisha. Sisi wenye tunaenda union of churches tumind mambo yetu. Wale wengine ambao wanabaki this aside pia waache waendelee na mambo yao. And this tuwe na mpaka, tutaheshimiana na evangelism itafanya nini? Itaendelea. Asante. Thank you. Elmuturi yana swali. Yanasema muachana na mambo ya court, union churches waendelee yao, CRC waendelee na ya kutakuwa na haja ya court. I want to very brief. Mwenyekiti amarishe, ninajibu tu kinagaubaga mwenyekiti, lakini naomba tu tusiende zaidi ya ile nilipromise. We want to use only 1 hour. Nilianza na dakika 10, tusipite dakika 10 ya saa 11. Ninaomba niseme okay. Nilianza kuandika wale ambao wanataka kubaki CRBC. Na nilisema vizuri, sijui kwa nini hamunisikilizi. CRBC na Union of Churches, sisi wote ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni watoto wa Mungu. Sisi kutoka CRBC hatujatoka kwa sababu tumetoka. Sisi tulitolewa kwa rasima. Kama hamuna habari muwe na hii habari. Hatukutaka kutoka CRBC. Hata leo hii I am not very comfortable ya kwamba tunatoka CRBC, lakini kwa sababu unarasimishwa kutoka una lingine. But then na sisi hatukutaka tutoke tuende kuwa waasi. Ndio sababu tukaangalia kitu ambayo kinaweza leta sanity in the work. Tusiende kinyume na mpangilio wa 70 day. CRBC ikikuwa huko iko sawa. Na wale ambao wamekubali vile na uongozi wa CRBC unaendelea wakae na wao iko sawa. Mimi sitakwambia utoke na sio lazima utoke. Ni chaguo lako. You remain in CRBC, you join the Union of Churches. Hiyo usisumbue mtu ya kwamba umerasimishwa. Number 2, hayo mengine mzee alisema atajibu ya kwamba wamepiga kura ya wazee, they will vote business meeting, na mwingine akasema kwamba process, na hiyo ndio mimi na support ama personal processes.
kama tumepitisha hata hapa, tunarudi makanisani. Go and begin from the church board. Let the church board adapt if it is willing and interested to join the union of churches. Take it to the business meeting for approval. Business meeting wakisema wengi ndio twende huko, wanaenda. Wakikataa waendi huko, aturasimishi, because hatutaki kurasimishia mtu kitu hataki. Hii union of churches is a basis of mission. Na wenye wanakuja huko ni wale wako na interest ya mission. Kwa mambo mengine ya kwamba kuna ngasi hapa, hizo ngasi hatujasikataa, ni wao wametukataa. Na kama wametukataa, that is alternative. Alternative ni kuform union of churches, tuende mara moja mpaka general conference, mahali hatuna vitina na mtu hapa katikati, tunakuwa na mwanya wa evangelism. Kuna swali la mtu aliuliza mambo ya Nginga, Pastor Odhiambo, hiyo ni mwenyekiti atajibu, maana wao ndio wamekalia hiyo kiti cha president. Mimi sijawahi kuitwa president na sitaki niitwe president, nimeogopa sana. Kuitwa president ni kitu mbaya sana. Abadali niitwe mtu ofyo, nitakuwa vizuri sana. President amekalia kiti ya Odhiambo. By the way, ni yeye alitoa Odhiambo kwa ofisi akaingia siku hiyo. Kwa hivyo kuna swali lilikuwa linahusiana na Odhiambo, sijui Odhiambo alikuwa ofisi, sijui ni nini haikuwa inafanyika, sijui ni nini ilifanyika na Nginga akaingia. Hayo sio mimi. Mimi siwezi jibu swali ambao sichagua. Hiyo kiti ya president ni kiti ngumu sana. Hata wewe kama unatamani kitu kigumu sana. Kubali na mahali unakaa utosheke. President, come and answer those questions na singine. Ile swali ya mabati, mtu akitaka kubaki aende na mabati yake. Mabati. Hata hiyo president atajibu. Okay, asante. Nashukuru sana. Naona tumeenda vizuri. Maswali ni mazuri na kwa sababu yanatufungua mawazo, and through this question and answers you get satisfied and unakuwa na uamuzi ambao ni sound. Jambo la kwanza, issue ya granting of the union of churches. Najua ya kwamba kila jambo huwa na mwanzo wake. Yes, I know. Hata policy inasema ya kwamba genesis ya entity inaweza kutoka chini ama juu. The entity inaweza kusafiri area na mahitaji na ione ya kwamba tunahitaji kufanya. But you come to realize, according to the history ambao Pastor Atemba alitanja, ya kwamba ili tuweze kuwa na union of churches, sio general conference ilikaa chini ikadesign. Ni hitaji lilikuja, crisis kama hii. Watu ndio wamejitenga, lakini hawataka kutengana na kanisa, na kwa hivyo wana operate, wana worship, lakini katika mambo yao yote kama ni contributions wana direct paka the higher organization. Paka wakaona hapa kuna jambo, go and survey, and the survey came up with the idea, and therefore the crisis, sometimes tunasema ya kwamba challenges are the mother of all innovation. Si tunajua hiyo msemo ya kwamba changamoto inakuja, inafanya watu wachemshe mbongo. How are we going to survive? The same has happened to us, vile tunavyosema ya kwamba peculiar administrative crisis. Na napeana mfano, mara nyingi wakati kanisa linatengwa kunakuwa na historia dogo. Angalia historia ya makanisa mingi, unakuta story kama ya kwamba ni watu walikuwa wanatoka mbali kwa sababu ya changamoto ya kusafiri kuja mpaka kanisani, wanaabudu kwa mtu mmoja. And especially watu watawaambia wakati pengine mvua imenyesha, tunaona hiyo safari yote, tunaambiana hebu kuja kwangu, tunaabudu pamoja. Wanafanya ibada, mnatoa sadaka, mnapeleka baadaye. Na watu wanaposikia kwamba fulani na fulani wali worship pamoja, sabato ingine huyu anawajoin, sabato ingine mwingine anawajoin, in the process kanisa inarecognize, so there is something here. In our case there is the challenge imefanya tukuje hapa juu, kama vile ambavyo nilisema asubuhi. Sometimes it happens, people don't care how they treat you,
but they are very much concerned about how you respond to the treatment. Yani haijarishi kama saa hii mambo hii ya kusema kwamba endeni msifanye kazi, hakuna sababu. Uangalie sababu zile zinapewa, hakuna sababu, but kwa sababu watu wako na mamlaka. Na mkikumbuka vile mbinu ilitumika, jambo la kwanza, watu wameungana fujo. Mkijaribu kusema ya kwamba hebu tujikakamue tujitetee, askari. Kwa sababu pesa iko hivyo, watu wamewekwa ndani. And sometimes it's good kuangalia roho anaoongoza. Nitapatia kisa ambao kimefanyika siku ya leo. Na sijui kwa nini upande mwingine kuna watu ambao wako na spirit ya fujo, ukari, kerere, matusi na mambo ya namna hiyo. So mnapoona ya kwamba mnataka kujitetea, hakuna room. Ukijaribu kufanya hivyo, askari. Ukijaribu kwenda ya kwamba nataka kuingia kwa ofisi, rocks imebadilishwa. Yani mambo ya fujo. What do you do? Does it mean that you have no alternative? That is the crisis that has created this thing. And we are happy that we are serving. Tunaabudu na tunaserve. Tunahubiri. So I'm just keeping time. Okay, asante. So nadhani hiyo nasema hii kitu imetoka juu, and with the time mtakuja kuona kwamba it will be recognized, because even right now we are making communication, we are writing, we are updating until they respond. Hiyo ingine, what removed Ginga from the office? Swali limeulizwa. I think hiyo ni kitu ambayo imeongelewa sana. Mimi wakati nilitolewa kwa ofisi, of course ilijulikana na ilipangwa, na msemo ulikuwa hivi, ili kusitisha ile maneno tulikuwa tunasema ya kwamba kuna mambo hayaendi sawa sawa, and I was there and I was the front line. This person must go. Wanatumia neno procedurally or unprocedurally. Yani huyu lazima atoke. Tutumie sheria ama kusiwe na sheria, lazima afanya nini? Aende. Alafu akienda aanze kung'ang'ania huko nje, kwa sababu walikuwa na hiyo mpango. Ni kweli nilitolewa bila kufuata sheria, na tangu wakati huo tunajaribu negotiation mbinu zote, lakini ikahakikishwa hakuna kutolewa. Kufuri simebadilishwa, the following day bastora sinawekwa hapo bili usiku na mchana hivyo. Na sio sheria tu ya kanisa, mpaka ya nchi. A court order inasema mkutano ufanywe, lazima tukae. Alafu neno likasemwa, in Kenya, as long as you have money you can do anything. Come, let us finish the business, then we are going to handle. That is what happened. Hebu niwaonyeshe sheria moja ambao ya kutoa mtu kwa ofisi. Na si kwa ofisi tu, hata hapa kwa kanisa. Kanisa inaweza kuja siku ya leo, mtu anashukua alikosea, church board ikae siku ya leo, ikesi na iamue, na mtu ambiwa kwamba ulifutwa. Kanuni inasema namna gani? A written notice of a duration not less than 14 days clearly explaining the accusations. Kwa hivyo uandikiwe barua inaosema makosa yako. Upewa siku 14, na siku 14 uambiwa kwamba utakuja mbele ya kamati na uko na uhuru wa kuja na shahidi. Kanuni inasema usikuje na roya, lakini una uhuru wa kuja na shahidi. Huyo ni mshiriki tu. The same applies to employee. But what happened to Ginga? Kamati, in fact I was driving, na nilipaki gari kando ya barabara, ni drop a colleague. Kabla hajatoka simu nikasikia message. Kuangalia message inasema kuna excom Sunday. Mimi ni president, lakini naona secretary ameandika kuna excom. Kulingana na policy inasema ya kwamba mikutano yote inaitwa na president. The communicator is the secretary, but the president is the one who calls the meeting.
kwa sababu mimi ndiye nitafanya consultation, to agree kutakuwa na mkutano na agenda ni hii na hii na hii, secretary tangaza. Sasa mimi nasoma kama mtu wa kawaida, kuna mkutano, ninapoona ninaandika message hapo, kindly there is no this meeting because we have not consulted, full stop. Hivyo hata kama nimesema hivyo, mkutano ulifanywa kwa nguvu. Ulipofanywa, wakati nilimake communication, there is no meeting because there was no officers consultation. Mpaka siku ya leo hiyo message iko hapo intact kwa hiyo wall. Nikasema out of that communication, half of the committee obeyed, but the other half through manipulation, kupigiwa simu, we kuja usiku, wakaitwa wakaripoti kwa mkutano. Walipoenda kwa mkutano, wale wengine hawako. Jioni nikapata message, you have been suspended. Why? Sababu ni mbili. Number 1, you refuse to come for the meeting to clarify certain issues touching cases that are in court. Mtu akistakiwa si anaambiwa ya kwamba mashtaka yako ni 1 2 3, ukuje ujitete. Sikuwa nimeambiwa na sijaandikiwa, na leo hii hawana barua ya kwamba waliniandikia 14 days prior. Kwa hivyo nikaambiwa makosa ya kwanza ni kwamba haukuja kwa mkutano uelezee mambo ya kesi iko kotini. Kosa la pili, you have engaged in criminal activities since 2023 to 2025. Criminal activities. Which are these criminal activities? Hakuna criminal activities haina jina. Either umefuja nyumba ya mtu, umegonga mtu, umerape, umedefile, lakini niambiwa criminal activities. Na kwa hivyo I just responded habari na kusema ya kwamba if there is any criminal activities, si lazima kuwe na OB, ulipelekwa police station gani, na tena nikauliza kanisa ina handle criminal activities. So out of that, na nikasema nimeambiwa nikuja before commission, nikasema hata hamuja nipatia show cause kwa ileta. Show cause inaandikwa baadaye, naambiwa nikuja kwa kamati. There was no procedure. But then after 30 days wakaita kamati ingine ambao ilisimamishwa na koti. Iliposimamishwa na koti wakaenda na wakapitisha, nikafutwa. So I have answered. That is how I was removed. No constitution, no policy, no rule of the land. Hata ikawa ni contempt of court. Thank kwa hivyo hakuna kitu ya. Swali la mwisho nataka kujibu ambayo iko nimeulizwa na mwingine hataki kujionyesha. Tarehe 5 tarehe 4 mwezi wa 11 Yes, Pastor Giga. Tarehe 5 tarehe 4 hapo November hii mwaka kulikuwa na court case Nakuru. Court ikasema kuna lawyer from wenye wanakutetea na kuna lawyer ya Pastor Muadhi walikutana kotini wakaeleza mambo yao, kwa nini ulisimamisha uchaguzi. Then court ikasema muende, lawyer from Muadhi side aka request wapewe muda wafanye reconciliation. Lawyer ya side yako wakasema hawana shida na reconciliation. So mkaambiwa muende mfanye reconciliation, si ndio? Reconciliation imefika wapi? Okay, the issue, and I think there is an elder down there ambaye aliuliza related concern about that one, especially for reconciliation. Niseme hivi, we sometimes are accused ya kwamba tunakataa reconciliation. Sisi hatujawahi kataa hata siku moja. The only thing tunapinga ni unfair setup ya reconciliation, because in a reconciliation the accused cannot be the arbitrator. Yani yule mustakiwa ama yule ambaye amehusika katika crisis hawezi kuwa ndiye mpatanishi. Na kwa hivyo always tunasema ya kwamba we want a neutral person, mtu ambaye hajahusika. Na kwa hivyo first time tulikuwa tunasema ya kwamba tunataka mtu ambaye amehusika. Wakati kesi zilitolewa kotini sikaleswa kwa kanisa, we were very fearful because we knew what was to come. Hakukuwa na haja ya reconciliation.
kotini kuliendwa, application ikafanywa na kesi ikawa referred to the church. Wakati tu ilikuja hivi, it was on Wednesday, by Thursday mkutano ukatangazwa Sunday, na mkutano ulipoitwa Sunday nikaenda nikafutwa, alafu kamati ikawa instructed wale ambao wanasimama naye wafutwe, na kwa hivyo mkutano mwingine ukaitwa, wengine wakafutwa. That is the reconciliation. Number 2, wakati huo ambao umetajwa na elder ya kwamba kuliobwa reconciliation, na lawyer ambaye alikuwa anasimamia upande wa wale ambao wako pande yangu akakubali na akatuambia, na tukasema there is no problem with the reconciliation, but for the reconciliation kile ambacho tu tunahitaji ni moja. Number 1, uchaguzi ulikuwa umepangwa, na hata nyinyi mliona vile ulikuwa umepangwa. Ukiangalia katika hiyo mpangilio, kuna district ambao unakuta ya kwamba Sabbath school imewekwa kama kanisa. Kwingine hapa kukijulikana kuna elder ambaye ni foko wanaita kujielezea, wanasema kijana, msichana. Wakienda mahali kwingine kujulikani ya kwamba kuna mama ambaye anaweza kujieleza vizuri, kunawekwa mzee. Yaani ikafanywa hivyo, na walipofanya hivyo wakaenda wakitangaza uchaguzi tumemaliza, kwenda tu ni kwenda kutangaza tu maneno, na kila mtu anasema mimi ni hii na hii na hii na hii. So tukasema tunapofanya reconciliation, uchaguzi usimamishwe ili upangwe upya. Wale ambao ni pastors wamekuwa suspended na terminated wawe reinstated so that we can participate and we go on a level ground. Tulipopendekeza hivyo na lawyer wao waliwasiliana, lawyer akaambiwa ya kwamba our client have no problem, let us sit. Hii uchaguzi unakuja kufanywa uhairishwe, wote wahusike na ili waweze kuparticipate vizuri. Walisema ya kwamba those demands ni tough. Kusema ya kwamba watu warudishwe kazi, kusema watu waparticipate katika kupanga hivyo, na mambo kama ya venue, kwa sababu walikuwa wamesema why they were selecting that venue, already they have indicated why. They walikuwa nataka ya kwamba wakienda hakusiwe mtu anaingia. Hiyo ndio isababisha ya kwamba kusiwe na hiyo. But hata tulipoenda kotini, the lawyer wa upande ule mwingine ndiye ambaye alisema ya kwamba there is no hope, kwa sababu kile tunafanya ni haki yetu. Mpaka siku ya leo we have been insisting we have no problem with reconciliation. What we need ni wachungaji wale ambao wamefutwa warudishwe kazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye amestakiwa na kosa yale ambayo tunasema major, kuiba pesa, pengine mambo ya wanawake, mambo kama hayo. Mwisho, najua I'm aware ya kwamba the General Conference communicated to the division. I heard the president himself wrote to the president of the division. Na nikaambiwa one statement that was in that letter. The president had indicated haoni sababu ya wachungaji 20 kufutwa kazi, si kwa sababu ya wasi, ni kwa sababu ya leadership differences. Na kwa hivyo akapeana instruction, can you go and fix that problem? Of course, that statement tells you the General Conference has no problem, watu warudi kazi. Ilipofika hapo, I'm aware it was hijacked. Instead of now, the division coming to solve, for us we have been writing to them. Tunasema tunataka reconciliation ya mtu ambaye ni neutral. Na iliposemekana kufanywa reconciliation, the leadership wa union kile walifanya, walisema wapewe nafasi ya mpaka mwisho wa December, they will fix CRVC. Habari ikatufikia, fixing is kuhakisha kwamba Ginga ameisha na watu wake na makanisa yote yamerudishwa. Very recently kumekuwa na kikao katika division to address the same matter. Viongozi wa union wanaambia kwamba can you go and organize a reconciliation. Pendekezo linakuja hivi,
reconciliation utafute watu. For example, upande wa Nginga utoe watu 5 na upande ule the affiliated to the union leadership watu 5. Then we look for a neutral person, possibly outside EKUC, kuendeleza reconciliation, mapatanisho. Mimi nilisikia swali liliulizwa, I reconcile with who? Kwa hivyo, according to the immediate higher organization, ni kwamba instead of coming for the reconciliation, wapewa until the end of December, they will fix Nginga. Fixing Nginga ni kuja hapa hivi, musawishike kuachana na Union of Churches, muende CRVC. And the statement was, Nginga will be left empty-handed. Now, Nginga, it is not me, but it is God. Kwa sababu what we have been fighting for ni mambo mabaya ya uongozi. Kwa hivyo, hawataki kitu kinaitwa reconciliation. The other thing is like what has happened today at Nyahururu. Pengine mtaona kwa mtandao. What has happened today? Ya kwamba kanisa imejiandaa, wako tayari kwa ibada. Vile wako tayari kwa ibada, all of a sudden Mwadhi akastorm in, wakiwa na Pastor Kearie, wakiwa na Pastor Wajau, na kakudi ka watu. Na watu hawa wote they have similar characteristics. Watu violent, watu wa fucho, watu wa kelele. Mpaka mwanamke mmoja ambaye alihama. Na kwa sababu ni wa fujo, anaitwa for enforcement, anakuwa hapo. Sasa nimesikia kwamba wamekuja. Uzuri, I don't know, upande wa Mungu watu wanakuwa wanyenyekevu. Saa hii kukiwa na fujo, wale ambao ni wa upande ule watatawalishwa. Watu 5 peke yake wa kelele na fujo, hawana aibu. Watasema, watafanya, wanapiga kelele. Lakini washiriki wengine wanakaa tu, sasa ni nini hii? Wananyenyekea tu namna hii. Hawa hata wakiwa 5, because they had organized themselves, wana cause chaos. Kwa hivyo wamekuja, washiriki walipoona kuna fujo wakaruhusu wale wahubiri, wamehubiri, wakataka kufanya business meeting. Washiriki wakasema hapana, we were not ready for the business meeting, because they knew walikuwa wanataka kuleta mchungaji kwa nguvu na wabadilishe charge board kwa nguvu. Walipokataa, nimesikia jamaa moja anakuaga hapo wa mwenye fudo, amepiga mzee wa kanisa, anapasua karibu kutoa jino, amepasua hapa. Mwingine ameumwa kidole, ndio naona ameumwa kidole. Sasa fujo ya nini hiyo? So that is what we are avoiding. This is the right kind of leadership. We want reconciliation, but they are not ready for reconciliation. They want to force things by force, muende pande ile. But Jesus is very meek. The truth is going to prevail. Thank you. Thank you, Pastor. I think Said. There will be no need. There is no need of tug of war, pull and push. Now, we are not under CRVC. We are connecting directly to the General Conference. Na tukawaambia kwamba next week for all the trust fund that we are going to correct, apart from kuna hiyo account, kuna pesa zilikuwa zimeingia hapo, wakafunga hiyo, yani wakaifrag ya kwamba transactions iendelee kwa sababu ya kutumia East Africa Union. Tumetoka hiyo, kuna ile ambao tunatumia ambao is not attached to them, na tunapeana trust fund yetu kwa General Conference. For that is where we are contacted. Kwa hivyo mambo ya kesi inaisha na hatutakuwa na attack of war. But right now najua kwamba ninapelekwa kotini, but we are ready to face it. Thank you. Sasa hii au timu nyingine wamepeleka hii court sasa ya kwamba nataka tufungue union. So na yeye anasema hataki CRVC tuendelee union vile Muturi anasema tukiendelea union of churches au CRVC kuna vita yoyote. Si kila mtu run nyumba yake. Hata mtoto yangu akikuwa mkubwa si amejenga yake. Unafuata yeye nini? Hakuna. So Kevin is very right. Mwenye CRVC aende CRVC, mwenye union of churches aende union of churches. Na story imeisha. Kama Gilgil district, Gilgil station, president ako hapa, union of churches, Gilgil itakuwa station au districts? Of course this is a station. We have Pastor Gideji as the station director, and we have also proposed Pastor Elda Odieki, our station representative. Bwana asifiwe. So union of churches Gilgil ni station. Na union station director ni Pastor Gidi. You are ordained.
Alafu later for now ni Eldon Diek, lakini baada ya uchaguzi tunaweza ngangana na yeye. So mambo yetu tutafanya Gilgil station. Na naomba hivi next year Pastor Githinji station director, January tukienda uchaguzi ya station, Pastor Mwangi unanisikiza? January tukienda station uchaguzi juante ngove inafanya tarehe 1, tutaita station Gilgil elections hapa Gilgil Central. Mambo ya kwenda Naivasha tawe. Sema tawe tuko Gilgil station. Wangapi wanakubali tuko Union of Churches Gilgil station? Wangapi wanakataa? Wanaenda service. Ni na Kevin ndiye anakataa peke yake na Aldaruka. Thank you. Watoto wa Mungu na wasalimu wa mjambo. Nimeomba tu ruhusa ya second moja niseme jambo. Nataka tushirikiane jamani. Tuweze kuangalia the bigger picture. Bigger picture ni gani? Sote tuweze kufika mbinguni. Kazi yetu ni kufika mbinguni, hatutaki yoyote aweze kupotea. Hata yule ambaye ameweka mkono yake chini asipotee. Sote tuingie wapi? Mbinguni. Na tusiwe na malumbano hata haitatufikisha mbinguni. Jamani, tusikizane, tuangalie big picture. Kama upendi pastor huyu, pastor ni wakuja na kufanya nini? Kuondoka. Kama upendi kiongozi wetu wa Union of Churches, atakuwa kwa muda mchache aondoke. Pastor mwingine atakuja ambaye ni brown kushinda yeye. Kwa nini tupigane? Kazi ni ya Mungu, tushirikiane pamoja, tufike mbinguni sote. Asante. Sini amekiongea siongei tena, lakini I like Elder Manono kwa mambo ya ushauri. Hii watu yote tunaenda bingu? Hapo umenifurahisha sana. Hii ingine ni administration tu. Hainijalishi sana. Hata naweza enda Nyamira station sahi. Si bado tunakutana mbinguni. So the last word ya kwamba next you business ya station ya Gilgil imepitisha because of the sake of minutes. You hatuna minutes ya station ya Gilgil station. Hatuna minutes. You hatujaweka ofisi officially. So churches zote elders wako hapa the 42 walikubali huko. Muende next Sabbath tunataka minute ya kupitisha kwa church board, alafu iende business the same day. Tunaelewa na elders? Elder Mbutu umesikia? So tuta expect church board meeting next Sabbath, kila pali tutakuwa na church boards. By saa 5 tukiingia divine service tunafanya business. By saa 8 tunataka minute numbers ya church board na church business. Thank you. Tuko na our representative yuko pamoja nami, nataka kumpatia nafasi aweze. Abi Sabat. Ningependa tu kwa sababu kiongozi wetu president yako hapa, simulisikia vile mzee alimweleza. Pia ningependa kumwambia kwamba pastor wetu Pastor Mwangi amefanya kazi bila kuandikwa 14 years. So ningependa pia utupromise ya kwamba immediately utakapotulia aingie kazi permanent. Wacha aseme. Let me just respond that. You see, wakati Atemba alielezea mambo ya Union of Churches na sababu, alitaja kitu kinaitwa finance, ya kwamba uwezo. Wakati unasikia hii neno linasema Union, Mission and Union Conference, the difference between two, Union Conference imeweza kusimamia mambo yake yote na hata pengine kupeleka msaada. Union Mission ni kumaanisha kwamba inaweza kuomba msaada from the higher organization. Tunaelewana? Ours, I'm suspecting, ninapofanya makadirio kidogo, tukiungana vizuri and take into consideration ya kwamba the team is determined, mambo ya corruption kando, sisi tufanye kazi kwa uaminifu, tuende mbinguni zote. Kwa sababu tunapoingiza ufisadi, hata mbinguni tutakosa, ama sivyo? Hata kama ni wachungaji. Kwa hivyo naona ya kwamba we will be financially able, na kwa hivyo hawa wachungaji tuko na wao ni wachungaji wako tayari kufanya kazi, na tutaweza kupata pesa ya kutosha kufanya wachungaji wawe permanent employed. Praise God. Na nafurahishwa na Pastor Mwangi. You know his condition, isn't it? It is no secret, isn't it?
he's battling. Lakini kile kinanifurahisha, pengine mtu asikie ya kwamba unashinda vile alitaja ya kwamba anaenda nini? Anaenda chemotherapy. Kuna mtu anaweza kuja hapa fikiria kwamba he's battling with such a problem na hana shinda na ataendelea, na pengine atasikia matangazo ya watu wengine wamerara, yeye akiendelea kufanyia kazi Mungu. Bwana asifiwe. I believe so. Kwa hivyo let us support this mission. Wale wanaposema ya kwamba badala ya reconciliation ni kuja kwa njia yoyote mahali ambapo inaonekana ya kwamba ni kumanipulate, turudishe pande hii. Mahali kwa fujo kama hivi wameenda Nyahururu, waende wafanye fujo. Let us not entertain it here. We belong to Union of Churches. Kwa hivyo wanapokuja waambiwe ya kwamba kama mnataka mkae pale msikilize injili afu muende nyumbani. Bwana asifiwe. President aweke zetu white, najua alisahau, lakini the second bunch itakuja ikiwa white. Si ni sawa? So yeah, they have offered white, kwa hivyo Union of Churches itakuwa na white envelope. We have our receipt books and we have the treasurer statement book. Ile imekosa ni weekly na najua ya kwamba itapatikana. Kwa hivyo treasurers, you can just pick them from the elders, you can just pick them from the president. Alafu tutaweza uendelee tu kurecord zaka za watu na sadaka za watu. Leo asubuhi mchana kuna mama alitutembelea hapa, ni mshiriki wetu, aligonjeka arthritis, akapotea kwa muda, na leo amekuja kanisa. Alikuwa na miti mbili, walikuwa na masese, mumemuona, na akatuita hapa kwa wazee kwa ofisi, akatuletea zaka yake ambao amekuwa kilipo kwa malipo ya uzeeni. Yaani kila mwezi akilipo 2,000 anaweka 100 ngapi? 200. Mtu akimtembelea akimpatia 50 anaweka shilingi 5. Leo yote amesema ile siku yote siku wa kanisa, leo niliomba Mungu anipatie nguvu nifike kanisani nilete zaka yangu na nini? Na ni mama mzee. Tukiwa pale Pastor Atemba akasema kama mzee kama huyu anakumbuka Mungu kwa uzee wake, na sisi wengine tunararua tunasahau nani? Lakini huyo mama tu aliomba tu leo, Mungu nipatie nguvu nifike kanisani nipeleke nini? Zaka na sadaka. Actually it was a challenge, na tumemuombea Mungu ampatie siku nyingi na pia aweze kumpatia nguvu ya kuweza kuja kanisani. So I'm also requesting the Central Church kupitia kwa kiongozi wa kina mama, kwa sababu ameacha namba yake ya simu, ya kwamba wakati tutakuwa na Pasaka tumpelekee nyumbani, hata yafanye nini? Apate Pasaka. Si ni sawa? Kama anaweza kukaa hiyo miaka yote na alete zaka zake na sadaka. Kwa hivyo hata sisi tuko na nafasi ya kwenda kumtembelea na kumpelekea zaka zetu na nini? Na sadaka. So we want to thank the Mid Rift Valley Union of Churches kwa kututembelea na kutufundisha na kutuelimisha, na tunashukuru sana Mr. President na Ministerial Director Pastor Atemba ambayo wametutembelea, na Mungu pia aweze kutubariki. Pia tunataka kushukuru kanisa la Central pamoja na Central District kwa kukubali tuweze kuwa na ibada ambao tumekuwa nayo siku ya leo, na sisi wote tuweze kufanya nini? Kubarikiwa. Na nitasema vile ambavyo Pastor Ginga amesema ya kwamba sisi wote tumefundishwa na tumeelimika, na ya kwamba we are not forcing you to make a decision. The decision is yours, uweze ku make decision. Lakini kile kitu cha muhimu ni kukute mbinguni. Na wewe unikute wapi? Na kile kingine usitoke kwa SDA. Usitoke kwa Union of Churches ni SDA. CRVC ni. Kwa hivyo tusitoke wapi? CRVC inapeleka yao kwa Union, nao wanapeleka kwa division, inaenda kwa General Conference. Sisi Union of Churches tunachukua tunapeleka wapi? General.
Sasa wewe uangalie vile pesa yako unataka ifanye nini? Iende. Sio, nimemaliza. So tusimame tuweze kuomba. Sifu Mungu. Chorister unaweza kutuongoza.